katika tu akili zetu. Wewe unaona shetani anaweza kuwa na vitu kuliko Mungu. Shetani anaweza kuwa na nguvu kuliko Mungu. Bwana sifa. Ukweli tu. Kwa sababu mahali tumefikia wapendwa, ukiangalia imani nyingi ya watu leo katika hii dunia, ndio shetani yuko atukadai. Shetani yuko. Na tena pia wanasema anafanya miujiza na ishara, si ndio? Lakini hata wakati wa Farao, huyo shetani alifanya miujiza. Na tunyoka twake, tukatokea na tukawa watu wengi. Bwana sifa sana. Amen. Lakini ya Musa ilikuwa tu mmoja. Na ikameza tule twingi. Unajua wapendwa, nimekuwa nikisema kitu moja. Ikifika mahali katika maisha tuone ya kwamba Mungu ambaye tuko naye hawezi kutuokoa katika mambo fulani fulani, but hatufanye kuwa tunaendelea kuabudu yule Mungu. Bwana sifa sana. Amen. Ule Mungu ambao tuko naye kama hawezi kutufanyia hiki na hiki, na shetani naye anafanyia wake. Unajua hiyo ndio kitu naona watu wa shetani wanakuja na challenge. Wale watu ambao wako kwa Mungu. Bwana sifa sana. Ni kwa sababu gani? Sisi akili yetu haiko tayari kupanuka. Kwani watu wa shetani wanaendelea kuchallenge watu wa Mungu kila siku? Alafu napata paka mtu ameacha Mungu, ameingia kwa shetani kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Watu wa shetani wanakuja na facts na wanakuja na practical. Wanakuambia shida yako ni gani? Hii ndio shida yako. Hii shida saa hii. Ukikubaliana na sisi, tunamaliza hiyo shida. Na kule ukikubaliana nao, wanamaliza na shida yako. Kulingana na vile naona. Lakini hawajamaliza hiyo shida. Ni kukupumbaza tu, kukuroga wamekuroga. Hakuna siku shetani anaweza maliza shida ya mtu. Lakini sasa kwa Mungu, kwa sababu hauamini huyo Mungu, inakuwa ngumu huyo Mungu kukufanyia mambo. Na hii kitu imekuwa challenge. That's why unasikia kila mtu anakimbia sasa hivi anajoin Freemason. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Freemason na Illuminati wanaendelea kupokea watu? Kwa sababu gani? Wale wa jamaa wana deal na practical sana. Sasa ukiingia pale na ukubaliane nao, kama utatoa ndugu yako, kama utatoa mama yako, ukubaliane nao, Range Rover anaanza kuendesha. Sasa ule mtu ambaye ulimwacha hapa akiwa anasema Yesu Yesu, akikuona anasema, "Ai bwana, kweli huyu ndugu tumekuwa naye, lakini sasa ona." Sasa kama huko katika Mungu, hautakuwa convinced. Saini Francis atoka hapa. Ajiunge na Freemason. Akuje na BMW hapa Sunday. Apake hapa, kuja hapa nunulie watu mikate, watu wakule, na apatie kila mtu 500, 500. Alafu mimi nikuje tu hapa nihubiri tu injili. Na hakuna kitu nimefanya. Mimi na Francis watu ataamini. Alafu wengine wenye mko hapa mtajiuliza, na kweli nimekuwa kwa hii kanisa miaka 2. Hata pikipiki sina. Na huyu jamaa tumekuwa naye na akatuacha. Sasa ile angalia. Unajua hiyo ni kitu ya kukuchallenge. Baadhi ya watu hapa hata akiwaambia bana mkuje niwaonyeshe njia ya haraka. Hii dunia haitaki kuwa mjinga. Wewe unafikiri watu wangapi watakataa mambo yake? Because kwanza BMW iko hapo. Hiyo si kitu hapa yake kwanza. Na kitu ya pili tumekuanga naye. Lakini akakuwa na sisi kwa muda fulani akaondoka. Wewe miaka 10 hauna hata baisikeli. Wewe utakosa kwa mimi mambo ya Francis. Ah, tuongee tu kweli. Utakosa kwa mimi. Akikuja tu nakupatia convincing language nzuri. Sasa ingia box yako. Hiyo ndio vitu shetani wanafanya siku ya leo. Na sasa una watu sasa ile kikundi ya Freemason imebeba watu. Because wale watu
chenye wanataka ni kutafuta njia ya kunasa watu. Lakini sisi kwa Mungu kwa sababu gani? Mimi naulizaga kama mtu shetani anaweza patia mtu aon ndege. Hiyo ndege ni kubeba tu watu malaya peke yake. Ana travel anaingia India, anatoka anaenda Sydney. Hiyo ndege yake haina Biblia ndani. Na uwezi ingia kwa hiyo ndege hata useme Bwana Yesu asifiwe. Uwezi. Shetani amepatia huyo mtu hivyo. Je, Steve, Mungu atatufanyia nini sisi? Ndio maana Mungu akasema, kama tu baba tu wa mwili mimi tu mtoto wangu akikuja dadi, nataka nikule kuku. Naona sitaki ni disappoint mtoto. Na ngangana na hata kama siko na leo namwambia Jumamosi nikipata kitu kuku tutakula. Na kweli nikipata nakumbuka, wacha nitimizie mtoto. Kuku lazima kule. Sasa Mungu anauliza kama baba tu anaweza kuwa ako concerned sana kutimizia mtoto wake kile kitu. Mimi Mungu nitafanya nini? Wapendwa, tuko na challenge katika Ukristo kwa sababu gani? Watu ambao tuko katika Ukristo hatutaki kupanuka na kuona vile Mungu yetu ni mkubwa. Watu wa shetani wameamuka wakaona vile shetani wao ni mkubwa. Lakini sisi tuko kwa Mungu, lakini hatujawahi ona Mungu wetu kuwa ni mkubwa, lakini tunaweza abudu, tunaweza imba, tunaweza kuhubiri, anaweza yote. Lakini tukianza sasa kukuja kwa hiyo kitu tumesema anaweza, tuanze kufafanua hivi na hivi, tuanze kukueleza. Wewe ndio umesema anaweza yote. Na hii pia anaweza. Unaanza kushituka unasema hii hapana. Hii inahitaji akili. Hii hapana. Lakini wewe ndio umetuambia huyo Mungu anafanya nini? Na tukirudi hapo kwanza utufafanulie, tukuulize maswali, na hii naye anaweza hapana. Wewe unaanza kukata. Na hata kama utakubali ni ya juujuu ili aibu zisikupate. Lakini ndani ya moyo wako umekata hiyo kitu. Ningetaka tumalizie na hili kwamba Mungu akufunulie yeye ni nani. Bwana asifiwe sana. Akufunulie umjue. Because mimi wapenda kila siku naangalia mambo ya shetani, ninaangalia mambo ya Mungu. Hiyo ni kitu inanisaidia katika njia. Hata na mtamu zinakaa shini na shukuru kwa shetani kwa sababu ya kukua, kwa sababu anani encourage kujua Mungu zaidi. Because asipokuwa maybe nisijua Mungu sana. Wewe ukiangalia vitu vya shetani vinafanywa. My friend. Watu wako na vitu hawabahatishi na wataki mchezo. Kwa nini sisi? Wapendwa, nataka tu kuombe Mungu akufunulie ujue siri zake. Umjue, yani kujua huyu Mungu na kujanga hapa ni muabudu sana ni nani. Ujue ukubwa wake. Kama shetani anaweza fichulia watu wake yeye ni nani na kuwatimizia matakwa yake na watu wanafurahia. Watu wanakaa pale paka wanakufia kwa shetani. Wewe kwa nini Mungu wako hawezi kukufichulia ni nani? Kwa hiyo mmoja wetu anakuja. Paka Mungu amejificha kwako hata umjui bwana. Mbona nawapenda kama ni ngumu? Kuna mtu anakupa shetani na juu shetani. Kwa nini uko kwa Mungu mpaka saa hata haujui Mungu? So hiyo ndio ombi ningetaka tuombe Mungu ajidhihirisha kwako. Yaani umjue, ujue siri zake. Yeye ni nani? Itakuwa ni mzuri. Yesu ninaomba.